Kamang. Unang nani. Hili nimetoka hivi. Nakuta nazunguka tu lakini nilikuwa naulizia nani ofisi za advocate labda karibu hivi unaweza kuzifahamu maeneo haya. Baki naona location ina mikata kabisa. Nini? Advocate. Advocate. Sawa, ofisi za mawakili. Ofisi za au kama kuna sehemu yote kuna mahakama karibu. Sehemu ya mahakama. Kwa hiyo unataka kuniambia niwe ni wakili? Sasa hujakosea. Yaani sio mbali kutoka hapa, lakini kwa sababu ni mgeni, inabidi unaona barabara hii. Nyosha moja kwa moja ukifika pale mbele tu utachukua boda boda. Mwambie nipeleke ni mshwarami. Utafika mshwarami. Hapo mwenye nisikie hivyo maeneo ya mshwarami. Kwa hiyo nisogee hapa mpaka maeneo ya mwisho njia hii mshwaji hii. Nichukue boda boda, niwaambie nipeleke mshwarami. Sasa dadangu samani. Sisi binadamu bwana. Unaweza kashangaa anayekufa leo ndio tu mtu unayekuja anayekuja kusaidia kesho samani. Unaweza katika namba yako hapa uenda labda nikapotea, nikakupigia unielekeze vizuri. Haina tatizo ila ila samani kidogo. Namba. Umesema wewe ni wakili mzuri tu? Kabisa. Sasa kwa Kiingereza tunaitwa advocate. Ukisikia ule advocate nyoma. Mjomba ile mjomba. Sasa mimi tatizo kidogo hivi mtu na matatizo hapa ndo mahala pake. Mimi napenda sana matatizo. Yaani mimi ukinikuta sehemu yangu napenda sana matatizo. Ndio. Mimi naomba kuuliza. Uliza sio kidogo hata kwa ukubwa wewe uliza. Mtu akitoka mahakama ya mwanzo akaenda kukata rufaa na ile kesi ikaenda mahakama kuu hivi, yani hapa inatakiwa mtu afanyaje kwa sababu na kesi kubwa ambayo inamwandama ndugu yangu na inabidi nimsaidie kwa sababu yeye hana mkosi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe unisaidie hapa nifanyaje hadi nifikie hatua ya kufika katika mahakama. Hapo anakuwa umeshaka toka mahakama? Katoka? Mahakama ya mwanzo. Kaenda kupata rufaa. Toka hapo kafikishwa juu kabisa mahakama kuu. Sasa nataka nini nifanye hizo process lakini sijui jinsi gani ya kuanza. Kwa hiyo hapo sehemu za mahakama sasa hapo kuna mahakama tatu. Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama kuu. Unasemaje? Yaani nauliza kwamba hapo kwa hiyo sehemu ya mahakama zinakuwa mahakama tatu, yani kuna mahakama ya mwanzo, ya rufaa na mahakama kuu. Onge andika tu. Unajielewa vizuri tu. Wewe mzima kabisa? Na kweli uko unaelekea kwa mawakili huko mshwarani? Mimi nahisi weka kasoro. Yaani sio mzima kabisa wewe. Mimi wakili.